Rwanda. In St. Peter's Catholic Church. Hey, na kwa ninaenda haraka aje? Nini yo? Hey, sio. Simu iko sawa. Simu iko sawa aje? Ndio kama simu zingine zinakuwa na delay. Tuna delay? Yes, unaona hiyo ni instant. Ai, sasa si hapo ni wacheza. Hapo umecheza. Hapo umecheza. Na wenyewe nimeng'ang'ana. Unang'ang'ana. Ah, eh. Ninaangalia wote kufaida. Sasa wewe ona sisi. Ah. Ha? Kumbe hii mambo ni hivi.